Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimekuwa na taathira nyingi mbaya za kisiasa na kiuchumi kote duniani. Hata hivyo, taathira hizo zimekuwa kubwa zaidi katika nchi za bara la Afrika ambazo nyingi zinategemea bidhaa za petroli na petrokemikali kutoka Mashariki ya Kati. Nchini Tanzania, kupanda kwa bei ya mafuta ya petroli kumekuwa na taathira kubwa kwa maisha ya kila siku ya wananchi. Nigeria, nchi inayosifika kuwa mzalishaji wa mafuta kwa kiwango kikubwa barani Afrika, imeathiriwa pia na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, kiasi kwamba mitaa ya jiji la Lagos ambalo linasifika kuwa mojawapo ya miji yenye msongamano mkubwa zaidi barani Afrika limeonekana kuwa tupu kutokana na uchache wa magari yanayopita kwenye mitaa ya jiji hilo. Sasa watoto wanaonekana wakicheza kandanda kwenye mitaa ya Lagos kwa uchache wa magari yanayoonekana mjini humo. Katika nchi kama Misri na vile Kenya, serikali zimeomba msaada kwa taasisi za kimataifa ili ziweze kukabiliana na athari mbaya za vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran na kwa ujumla mgogoro wa eneo la Mashariki ya Kati. Leo ninaye Mubarak Henia kujaribu kutupia jicho athari mbaya za kisiasa na kiuchumi za vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Mubarak, karibu kwenye kipindi chetu. Asante sana ndugu Amiri kwa kunialika, na natumai itaweza kuwanufaisha wasikilizaji na watazamaji wetu. Naam, kama nilivyosema kwenye utangulizi, vita vya Marekani na Israel vimekuwa na taathira nyingi mbaya, hasa katika upande wa uchumi na hasa katika nchi za bara la Afrika. Sijui wewe, kwa mujibu wa ufuatiliaji wako, unadhani ni upande gani hasa ulioathirika zaidi barani Afrika kutokana na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran? Naam, wajua vita hivi vimeweza kutuonyesha kuwa ulimwengu kama wanavyosema umekuwa ni kama kijiji, si kama ilivyokuwa zamani kuwa vita vitatokea sehemu fulani ya dunia na huku tusiathirike. Kwa hivyo maeneo yote duniani yameathirika, na nchi za Afrika zimeathirika pakubwa sana, kwa sababu kwanza bara hili ni miongoni mwa mabara masikini zaidi duniani. Na tayari katika nchi maskini zaidi duniani ziko Afrika. Kwa hivyo kuongezeka kwa bei ya mafuta ndiko ambako kumeleta mfumuko mkubwa wa bei na kuvuruga maisha ya watu ambao tayari walikuwa ni masikini. Kama unavyokumbuka, wakati wa janga la corona kulikuwa na athari hasi. Sasa hivi vita hivi vimeshadidisha hali hiyo, na katika baadhi ya nchi za Afrika ambazo tunaziona zimeathirika zaidi ni nchi zile za kusini mwa Afrika, baadhi ya nchi za magharibi mwa Afrika na kaskazini na pia mashariki mwa Afrika. Katika nchi ambazo tumetoka huko kuna athari kubwa sana. Bei ya mafuta imeongezeka sana. Kwa mfano nchini Kenya, nauli zimeongezeka kwa zaidi ya 25%. Katika nchi ambazo zilizoathirika zaidi ni Somalia, ambako bei ya mafuta imeongezeka kwa zaidi ya 120%, mafuta ya petroli, kwa sababu ni nchi ambayo 100% inaagiza mafuta yake kutoka nje na haina mfumo sahihi wa usambazaji. Kwa hivyo, na kuna nchi pia kama Ethiopia ambayo ni nchi ambayo haina bahari, imeathirika pia sana Ethiopia. Na nchi kama Sudan Kusini, pamoja na kuwa inazalisha mafuta ghafi, lakini haina mitambo ya kusafisha mafuta au viwanda vya kusafisha mafuta, pia imeathirika. Na kama ulivyosema katika utangulizi wako, Tanzania pia kumetokea na mfumuko wa bei, kama ambavyo pia Uganda nayo pia hata wanasema Uganda inakaribia kufika kiwango ambacho itakuwa tena haina mafuta ambayo ilikuwa imeagiza, ilikuwa na akiba ndogo sana ya mafuta. Kwa hivyo nchi kama Uganda nafikiri inajitahidi iweze kuingiza mafuta. Kwa hivyo hizi nchi, na upande wa Misri pia imeathirika vibaya, kwa sababu pia Misri mbali na kuwa ni mwagizaji wa mafuta pia utegemea sana pato la mfereji wa Suez, na sasa hivi kutokana na idadi ya meli kupungua,
sababu aghalabu ya hizi meli ambazo zinatoka Ghuba ya Uajemi pia nyingine hupitia pale mfereji wa Kwenye Suez. mfereji wa Suez. Kwa hivyo pato lake ambalo hutegemea mfereji wa Suez nalo pia limepungua. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo yameathiri maisha ya watu wa kawaida. Gesi ambayo watu wamekuwa wakitumia, kwa sababu kumekuwa kitambo watu walikuwa wakitumia kuni na makaa Afrika, lakini serikali zimekuwa zikihimiza watu watumie gesi ili kutunza mazingira. Sasa hivi mtungi wa gesi kwa mfano nchini Kenya kilo 13 tumefikia karibu 3,000 shilingi 3,500. Kiwango ambacho Watu wengi ni hawezi kikubwa, wakamudu. hakiwezi kumudu. Kwa hivyo hata kupika sasa itakuwa shida, kupata kuni itakuwa shida, mazingira yataharibika. Kwa hivyo, na pia katika masuala ya kilimo pia wakulima ambao hutegemea kwa mfano matrekta katika kilimo chao pia wataweza kupata shida. Watu ambao hutegemea magari kusafirisha bidhaa zao watapata shida, na kama tulivyotangulia kusema pia mbolea nayo pia imepungua. Kwa hivyo kuna athari nyingi sana ambazo zimepatikana, na pengine sasa hivi tutahisi tu kwa mfano ongezeko la bei ya mafuta na nauli, lakini baada ya miezi 6 hali itakuwa mbaya zaidi. Naam, umesema kwamba nchi nyingi za Afrika ni maskini, lakini kwa upande mwingine nchi nyingi za Afrika zinazalisha kiwango kikubwa cha mafuta katika jumuiya ya OPEC kama Nigeria, Angola na nchi nyingine. Algeria ni miongoni mwa nchi zinazoongoza katika uzalishaji wa gesi duniani. Sasa pamoja na kwamba nchi nyingi za Afrika ni maskini, lakini katika suala hili la nishati hususan gesi na mafuta, nadhani kama kungekuwa na utaratibu bora zaidi wa kuweza kujitosheleza na kujenga viwanda vya kusafisha mafuta barani Afrika, huenda tatizo hili lingepungua kidogo. Nadhani ni kwa nini nchi za Afrika kupitia Umoja wa Afrika zisiweze kuliangalia tatizo hili kwa undani zaidi na kutazamia kwamba jambo kama hili linaweza kutokea Mashariki ya Kati, eneo ambalo ni nyeti sana na limekuwa likishuhudia migogoro ya mara kwa mara. Kwa nini Waafrika wasiweze kutazamia jambo kama hili na kuweza kuweka utaratibu wa kujitosheleza katika upande wa nishati? Na unajua tatizo ni kuwa bara la Afrika ndio kama ulivyosema, tuna mafuta ghafi ambayo tunazalisha Nigeria, Angola, na hata sasa hivi Afrika Mashariki kuna bomba linalojengwa, lakini tatizo ni kuwa hatuna viwanda vyetu vya kusafisha mafuta. Kwa hivyo mafuta yanachimbwa Afrika, yanapelekwa maeneo mengine, pengine Mashariki ya Kati au pengine Ulaya au India, kisha tunaenda katika zile nchi tunanunua yakiwa yamesafishwa kama petroli na petrokemikali. Kwa hivyo gharama inakuwa yale mafuta ambayo tunayo hayana faida kwetu. Angalia nchi kama Nigeria ina kiwanda kikubwa zaidi cha mafuta barani Afrika cha Dangote. Lakini pamoja na hiyo, kile kiwanda hakiwezi kukidhi mahitaji ya Nigeria na lazimika kuagiza petroli kutoka nje. Nchi kama Angola pia inazalisha mafuta lakini haina kiwanda cha kusafisha mafuta. Kwa mfano nchi kama Kenya ilikuwa zamani na kiwanda cha kusafisha mafuta kule Changamwe, lakini kwa bahati mbaya kiwanda hicho kikafungwa. Na zamani Kenya ilikuwa ikileta mafuta ghafi pale, inayasafisha, inatengeneza petrokemikali, kwa hivyo ilikuwa gharama zilikuwa chini sana. Kwa hivyo nafikiri ni mtazamo wa kiuchumi wa viongozi wa Afrika inabidi ubadilike. Kwa mfano Tanzania sasa hivi wana Uganda ina mafuta kule Hoima na inataka kusafisha na bomba hadi Tanga ili kuyasafisha nje kusafishwa. Naona ingekuwa bora zaidi kama wangeamua pale, kwa mfano zile nchi za pale Kongo, Sudan pale washirikiani waunde kiwanda cha kusafisha mafuta pale Hoima Uganda, wayasafishe yale mafuta kisha wauzie nchi jirani. Kwa nini Kenya inunue mafuta kutoka nje, petroli, na Uganda na mafuta pale? Mbona wasafisha yale mafuta pale Hoima wauzie nchi za ile eneo? Kwa hivyo nafikiri ni mtazamo, sijui ni mtazamo wa kibeberu au ni mtazamo, kuna baadhi ya magenge pale yananufaika na kuagiza mafuta kutoka nje, hawataki viwanda vya mafuta vijengwe pale, kwa sababu kwa muda mrefu itakuwa ni bora zaidi kuliko kujenga bomba la mafuta mpaka Tanga. Watengeze kiwanda cha mafuta pale Hoima, kisha yale mafuta sasa yasambazwe kwa mabomba katika nchi jirani. Kwa hivyo nafikiri kuna haja ya kuwa na mabadiliko katika mtazamo wa kiuchumi wa viongozi wa Afrika. Naam, tumezungumzia bidhaa za petroli na petrokemikali zinazotoka Mashariki ya Kati kuelekea barani Afrika,
na jinsi viongozi wa Afrika hawajalipa umuhimu suala la kujaribu kujitosheleza katika sekta hii. Lakini pia kuna tatizo la mbolea ambalo umeliashiria hapo awali kwamba kiwango kikubwa cha mbolea pia kinatoka Mashariki ya Kati na Afrika. Nchi nyingi zinategemea kilimo katika masuala ya maendeleo na ustawi. Hilo ni swala moja. Swala la pili ni kwamba pia sisi tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziuza katika nchi za Mashariki ya Kati na Ulaya kwa ujumla, hasa kwa Tanzania, kama swala la kahawa, swala la chai. Sekta hii imeathirika vipi kutokana na mgogoro wa Mashariki ya Kati, hususan vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran? Nafikiri sekta hii hasa ya chai ni kati ya sekta ambazo zimeathirika sana, yaani watu ambao wameathirika ni wengi zaidi, mamilioni. Kwa mfano, nikupe mfano wa Kenya. Wanasema kuwa Kenya ilikuwa ikiuza takribani kilo milioni 100 za chai katika eneo hili la Ghuba ya Uajemi. Kwa sababu wajua hapa watu wanatumia chai sana. Nchini Iran ni wanunuzi wakubwa wa chai, Dubai pia na Oman, na hizo nchi zote ni watumizi wakubwa wa chai na kahawa. Sasa baada ya Marekani na Israel kuanzisha vita vyao vya kichokozi dhidi ya Iran, imekuwa tena wakulima tena pale hawawezi wakauza bidhaa zao. Sasa hivi kwa mujibu wa ripoti, bandari ya Mombasa karibu umerundikana chai kilo milioni 10 tokea vita vianze katika kipindi cha siku 40. Kiwango ambacho ni kikubwa sana. Ni kikubwa sana. Kwa hivyo inamaanisha nani anayepata shida? Ni yule mkulima, kwa sababu mkulima wa chai Kenya kila siku yuaenda shambani kuchuna ile chai. Kwa hivyo sasa hivi baada ya kusitishwa, karibu 40% ya chai yote ya Kenya ilikuwa ikiuzwa katika eneo hili. Kwa hivyo inamaanisha kuwa kutakuwa na shida sana, na mkulima wa kule anategemea ile chai kwa ajili ya karo, chakula na mahitaji yake yote ya kila siku. Kwa hivyo iwapo hali hii itaendelea, wakulima, mamilioni ya wakulima na watu ambao wanawategemea na huduma nyingine ambazo zinahusiana na hiyo chai, kwa sababu kuna madereva wa malori, kuna wafanyakazi wa bandari, wote wale zitaathirika na hali. Kwa hivyo kuna umuhimu wa nchi za Afrika zenyewe kujihusisha zaidi, na pia kuna masuala ya nyama. Hizi nchi za Ghuba ya Uajemi zilikuwa zikinunua sana nyama kutoka Afrika. Kwa mfano Tanzania kwa mwaka nafikiri inauza nyama yenye takribani thamani ya dola milioni 40 kwa mwaka katika nchi za Ghuba ya Uajemi. Kenya karibu dola milioni 100. Kwa hivyo pale nani watakaopata shida? Ni wafugaji. Kwa hivyo sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, hizi ni sekta ambazo Afrika zitaathirika sana, na watu wengi watapata hasara, na ndio inatupeleka katika ile nukta nyingine kuwa nchi za Afrika sasa hivi inabidi zichukue hatua za kivitendo kujaribu kushughulikia jambo hili. Zisikae tu kunyamaza na kusema jameni, jizuieni. Inabidi waangalie haki kwa wapi na wachukue hatua, waangalie nani amechokoza, kwa sababu Marekani haitanunua nyama hii ya Kenya, Marekani haitanunua chai hii ya Kenya. Kwa hivyo nchi za Afrika, hivi si vita ambavyo wewe utakaa useme sipendelee upande wowote, kwa sababu ni vita ambavyo vinaathiri mamilioni ya watu na umaskini utazidi kuongezeka kama nchi za Afrika hazitachukua hatua. Haiwezekani tena ukasema mimi sipendelee upande wowote. Wananchi wana haki sasa hivi, na serikali inabidi zitumie taasisi za kimataifa kuwakataza watu ambao au tawala ambazo zimeanzia uchokozi dhidi ya Iran zisitishe huo uchokozi, kwa sababu si wao tu wanaathirika, watu wa kawaida ndio wanaoathirika. Umaskini utazidi kuongezeka, na kesho Marekani haitakuja ipatie Kenya mikopo iwaambie kwa sababu mmepata hasara tunawafidia, la. Kwa hivyo inabidi nchi za Afrika zichukue msimamo, kwa mtazamo wangu. Kwa hivyo tunarudi pale pale kwamba kuna tatizo katika mitazamo ya baadhi ya viongozi wa Afrika. Unadhani ni nini hasa? Ni uzembe au kuna mashinikizo, kuna vizuizi, kwa sababu kama tunavyojua kuna taasisi kubwa za kimataifa zinazojishughulisha na masuala ya uchumi, IMF, Benki ya Dunia, na zote hizi zinadhibitiwa na nchi kubwa, madola makubwa ya Magharibi. Na kama sisahau, baadhi ya viongozi wa Afrika akiwemo rais wa Kenya waliwahi kulalamika kwamba taasisi kubwa za kifedha za kimataifa zinalidhulumu bara la Afrika katika utoaji wa mikopo na suhula nyingine za kifedha.
Ni nini hasa unadhani kiini kiko wapi? Ni kwamba ni Naam. viongozi wenyewe wa Afrika, ni uzembe wao, au kuna vikwazo vingine ambavyo viko nje ya uwezo wa bara la Afrika? Nafikiri kwa mtazamo wangu hivi ni vikwazo vya kujiwekea, kwa sababu mimi nadhani kitu ambacho kwa mfano vita hivi vya Marekani na Israel dhidi ya Iran ambazo limetufunza hivi vita ni kuwa uh, hawa magharibi walivyokuwa wakijionyesha au taswira ambayo wamekuwa wameijenga kuhusiana na Afrika si sahihi, hawana nguvu kama inavyodhaniwa, kwa sababu leo hii nchi za Afrika zinategemea zaidi China kwa biashara yao. Kwa hivyo nafikiri wanaziogopa nchi za magharibi kutokana na ile kasumba ya kikoloni. Wala leo kwa mfano Kenya ikiamua kuwa au Tanzania ikiamua kuwa leo bana, sisi bana tutaamua kutangaza msimamo kwa vita dhidi ya Iran si vita vya haki na Iran inadhulumiwa, kwa hivyo tunasimama pamoja na Iran, basi pale nafikiri itakuwa ndio msimamo sahihi wa kuchukua. Ule uoga inabidi uondoke sasa hivi. Wachukue misimamo kama ambavyo misimamo ilichukuliwa na viongozi wetu wakati wa kupigania uhuru, wakatangaza moja kwa moja tunawapinga mabeberu. Sasa hivi inabidi ni wakati wa kutangaza msimamo kama ambavyo tumeona katika mitandao ya kijamii, aghalabu ya wananchi wa Afrika wamesimama pamoja na Iran. Ukienda katika mji wa Mombasa kuna matatu zina picha ya kiongozi mwadhamu wa Iran, Shahidi Imam Khamenei. Kwa hivyo inamaanisha watu wa Afrika wanajua kuwa Iran inapigania haki, inapigana kwa niaba ya binadamu, inapinga ubeberu ambao umekuwa ukiathiri Afrika kwa muda mrefu na kusababisha matatizo ya kiuchumi barani Afrika. Kwa hivyo ni wakati wa viongozi wa Afrika kubadilisha msimamo wao, wasimame upande wa haki wa kumpinga huyu Trump ambaye amekuwa ni adui wa Afrika, amewatukana wa Afrika. Kwani wamunge mkono tena? Jamaa hana mtazamo Mzuri kuhusu Afrika, amewatusi wa Afrika. Kwa hivyo ni wakati sasa wa kumpinga waziwazi. Naam, labda kwa kumalizia, Papa Leo wa 14, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, siku hizi amekuwa katika ziara katika nchi kadhaa za bara la Afrika, na miongoni mwa mambo ambayo Papa katika siku hizi amekuwa akiamulika sana ni vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran na mauaji ya watu wasio na hatia nchini Iran. Vile vile amekemea tabia ya viongozi wa Marekani ya kutaka kuhusisha vita vyao na dini ya Kikristo na mafundisho ya Kristo. Kwa Waafrika, baadhi ya Waafrika labda wana mtazamo ule wa kutaka kuihusisha Israel na itikadi za Wayahudi wenye misimamo mikali na haki na kweli, na hata vita hivi vya Irani kwamba ni vita vitakatifu, vita vya nini. Hili unalizungumziaje? Ni kweli, nafikiri kwa sababu ukizingatia kuwa Papa ni kiongozi wa Kristo zaidi ya karibu bilioni 1.5 au bilioni 2 duniani, inabidi watu wasikilize maneno yake kwa makini, kuwa amesema kuwa kinyume na alivyodai Trump na waziri wake wa vita na baadhi ya viongozi wahubiri walioko karibu nao, kwa eti vita dhidi ya Iran ni vita vya Kikristo. Amesema kuwa wala wasijaribu kuhusisha Ukristo na vita hivi, na huu ni ujumbe kwa watu ambao wamekuwa wakiona utawala wa Israeli kuwa eti ni taifa takatifu au teule. Hili dhana potofu inabidi waiondoe, hasa wa Afrika ambao wanajua ukoloni ni nini, wanaona Palestina wanavyokoloniwa. Inabidi wasijaribu kuhusisha utawala huu eti ni utawala teule, kwa sababu ni utawala ambao unatekeleza mauaji ya kimbari, umeua watu, umetekeleza jinai. Mtawala wake sasa hivi anasakwa na mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, Netanyahu. Vipi mtasema huyu ni mtu ambaye ni mteule na ametekeleza jinai hizo zote? Kwa hivyo nafikiri ujumbe wa Papa ni muhimu sana, Wakristo wote uzingatie, kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika, anaufahamu Ukristo sahihi. Kwa hivyo inabidi watu wazingatie, na viongozi wa Afrika pia wazingatie, waache kuziogopa hizi nchi za magharibi, waache kuogopa Israel, waache kuogopa Marekani, na watangaze msimamo wao wazi wazi, kwa sababu wao ndio wanaihitajia Afrika. Trump anahitajia Afrika kuliko Waafrika wanavyomhitajia Trump, kwa sababu madini ya Afrika wanahitajia. Kwa hivyo sisi wa Afrika sasa hivi inabidi tuchukue msimamo, kama ambavyo wanataka kupora mafuta na madini ya Iran, ndivyo ambavyo wanapora au wanataka kupora na turathi za Afrika, utajiri wa Afrika. Kwa hivyo ni wakati sasa wa Afrika kuwa na msimamo, ili vita hivi visiweze kuathiri kwa njia hasi. Naam, wapenzi wasikilizaji, nilikuwa naye Mubarak Henia katika kipindi chetu cha leo, kipindi kilichoangazia taathira za kisiasa na kiuchumi za vita vya Marekani na Israel
dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na kama alivyoashiria mgeni wangu, Waafrika inabidi wasimame na kusema haki, inabidi wasimame na haki, kwa sababu mtu anayenyamazia haki ni sheitani bubu. Wapenzi wasikilizaji, muda umekwisha, na kutakieni kila la heri na kwaherini.